Mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho hujaweza kufahamu, kuna kitu ambacho kinazidi kuendelea ndani ya kipindi cha Beki, kitu ambacho hata mimi mwenyewe nikiweza kutafakari na baki na uoga mkubwa, na baki na mshangao mkubwa, na baki nikizidi kujiuliza maswali mengi. Ni nini hii ambayo naenda kukuandalia na kukuambia? Wafahamu kwamba mpenzi mtazamaji, Hakim mamake mzazi alifariki, na hivyo ndivyo Hakim huwa anajua kwamba mamake mzazi aliweza kufariki. Je, wajua kwamba mamake mzazi Hakim basi ni Emilia? Najua basi hadi sasa bado nazidi kujiuliza maswali haya. Wajua nini ambacho kilitokea ambacho hadi sasa jamaa huyu anazidi kutafakari? Mamake mzazi aliweza kuambiwa alifariki kutokana na basi na ajali, na hapa ndipo mzee Abdul ama ukipenda mzee Abdi Kadir kwa mradhi anaingilia. Fahamu kwamba mzee Abdi Kadir ni mzee ambaye alikuwa basi ameweza kumooa Emilia, na ni mzee ambaye aliweza kupachika Emilia mimba, na Emilia alipomzaa kijana huyu mambo yalienda mrama, na hapo ndipo basi waliweza kupoteleana. Nazidi kuambia maneno haya, najua bado nazidi kushangaa. Washa niweze kuelezea kinangubaga Emilia, kuna kumbukumbu ambayo huwa hataki kuiongelea, na kumbukumbu hiyo atakuja kuweza kuitoa ndani ya kipindi, maana anajua kwamba pia yeye kuna kijana ambaye alikuwa na yeye, na hapo ndipo utakuja kujua kweli kwamba Emilia ana watoto wawili, Lexi pamoja na Hakim, hao ni watoto wake. Najua bado sasa hivi unajiuliza maswali mengi, baki na sisi, zidi kutazama kipindi cha Beki, zidi kusubscribe, haya yote nitaweza kukuelezea.